Mipaka ina gani huyu? Angalia na lebo hivi na. Paka basi ungano kata pepo pepo paka na ina gani huyu? Eh? Na kata kabisa yani. Mipaka kweli huyu. Ama nitembee hivyo hivyo. Nitembee hivyo hivyo akachanguka shauri yake. Eh? Amezuia huyo. Amezuia gani ngana ameingia kata hiyo kata pepo pepo ngana kata pepo pepo. Eh? Ya kata, zipaka huyu kweli? Ha? Mambo gani haya? Sijaona na shangaa, ni paka gani huyu? Eh? Mtambao naye. Usirushe mawe mwanzo, angalia. Angalia, unang'ana kweli kata pepo pepo, ni paka huyu? Ni paka huyu. Eh? Angalia. Eh? Ni paka ina gani? Ngoja. Ngoja. Mwache mazo. Mwache mazo.